Jambo wa ndugu na madada katika mji wa Kitala, jambo tena. Nawashukuru sana. Mimi niko mgeni katika mji huu wa Kitala. Nimekaa pamoja na nyinyi tangu mwaka 19 na nyuma ya hapo. Na mwaka yote ambayo tumefanya katika eneo hili, ili na mimi mnione kwa sababu siku mingi mlikuwa hamjui niko wapi. Kama leo, kama vile mheshimiwa Amani anasema, tunaleta habari moja tu. Ni habari ya kusema, kichanga watu wasikuje kuinyang'anya sura yake. Kichanga iko na sura yake yenye inajulikana. Unajua ya kuwa mavita zote zilifanyika, fasi zote wakaunguza manyumba, lakini kichanga mulijiweka pamoja na mukaprotejia manyumba za watu wenye walikuwa wamekimbia. Hata yeyote mwenye alirudi alikuta nyumba yake. Huyo ni kuonyesha ya kuwa kichanga iko na statute particulier, muko na namna yenu ya kuishi ambayo inabidi watu wengine waende kuiga, na tukuwe tunapeleka ile tabia kwa nyingine ingine. Wakuwa wanajua kama hata kunaweza kukua maproblem, lakini inabidi watu wapena huyo ya mtu. Ndiyo maana nasema populasia kichanga mjipigie mikono mingi sana. Ae kichanga, mimi binafsi ambaye mnaona hapa, nilikuwa pamoja na ninyi katika vita zile za Mwanjero na Swa. Ni nani anaweza kusahau kama watu wa kichanga watoto wenu walikufa wakienda kutosha watu Mokoto? Nani anaweza kuisahau? Inaweza kusahaulika? Tuisahau basi. Tuisahau wale vijana waliokufa na wako wanaenda Mokoto kutosha watu katika mikono ya Indera Amwe? Bora mjibu. Ni nani atasahau kama hata kwa wakati wa zile vita tulikuwa na orfelina hapa kichanga? Mwakumbuke ile orfelina ambayo ilianzishwa na mama Mwani Bashari? Asimame naye kumshukuru kwa kuwa wakati ule wa vita alichokipenda watoto wenu. Mama, usimame, watu wakupigie mikono. Ninakumbuka hiyo wakati tulikuwa tumefanya karamu kichanga kuwa njia ya watu wote. Wakimbizi waliokimbia milima walikuja hapa kichanga. Na leo ninafurahishwa na kuona katika mji wa kichanga tena watu kutoka huko na huko wamerudi, na kichanga imekuwa sante cosmopolite ambayo makabila zote mumekaa hapa. Wacha tukamate kichanga kuwa mfano wa kukaa pamoja, mfano wa kurafikiana, mfano wa kujiunga, mfano wa kujenga Kongo. Acha tuianzie hapa kichanga. Naomba mjipigie tena mikono mingi zaidi. Ndio maana tutawaomba karibu hapa, tuchangie kwa hii kibuyu cha reconciliation